Hilo la kwanza. La pili, natambua kwamba chama kimeweka mikakati ya kufanya chaguzi zijazo ziwe nyepesi na tushinde kiurahisi kwa ajili ya kuwa na muundo mzuri wa chama au structure nzuri ya chama. Chama kimekuja na mkakati wa Chadema ni msingi. Sasa katika Chadema ni msingi, Mbarali tumechelewa sana kuanza, kwa sababu ile agizo lilivyotoka ilikuwa inatakiwa kuanzia Julai mpaka Disemba jimbo zima tu tumemaliza kuunda Chadema ni msingi. Lakini kwa bahati mbaya sana kulikuwa kuna mambo ambayo Mbarali alichelewesha kuanza Chadema ni msingi. Moja likiwa ni ukosefu wa vifaa. Na mbili ilikuwa ni uchaguzi wa Imalilo Songwe, kwa sababu ulichukua attention ya viongozi wote wa Mbarali wa kata Ubaruku na kata Imalilo Songwe, kwa sababu kwa karibu na uongozi wa wilaya na watu wengine kupeleka nguvu zote kule Imalilo Songwe. Kwa hiyo tukawa tumechelewa kuanza zoezi la Chadema ni msingi. Hadi sasa hivi nafikiri tuna miezi kama miwili mpaka Disemba tukamilishe Chadema ni msingi. Sasa katika changamoto ya kwanza, natambua vifaa ilikuwa ni tatizo. Sasa mimi kama mwanachama wa kawaida tu, mimi sio kiongozi jimbo la Mbarali, nilikuwa mgombea. Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata nafasi ya kugombea na nikawa mwanachama, na sasa mimi ndio kusaidia chama Mbarali ili kiweze kuanza harakati za Chadema ni msingi. Nikatafuta bendera 800, nikasema ndio bendera 800, nimeta bendera 800 jimbo la Mbarali. Katika bendera 800 nikasema wilaya nitaiachia bendera 600 ambazo nimezacha jana. Alafu mimi binafsi nitatembea na bendera 200, kwa sababu siwezi nikaja kuona wanachama mikono mitupu. Nikasema kila kata nitakayopita nitakuwa naacha bendera 10. Kwa hiyo leo nitaacha bendera 10. Zaidi hayo nikasema ili kusudi wa msingi unahitaji wanachama walio hai na wanachama wanahitaji kadi. Nikasema mimi mwenyewe binafsi nitatafuta kadi kwa ajili ya jimbo la Mbarali. Nimetafuta kadi 3,000 ambazo nimezikabidhi wilayani kadi 2,000, na mimi natembea na kadi ya 1,000. Kila kata naopita nagawa kadi 50. Kwa hiyo mtapata 50. Na hizo kadi zitaenda kutumika kwa ajili ya kujenga Chadema. Msingi mmoja unahitaji at least wanachama 30 ya kuendelea. Na chama kimewaagiza viongozi wa wilaya. Maagizo ya viongozi wa wilaya yakatufikia sisi, hata mwanachama, mimi ni mwanachama wa kawaida, lakini nawajibika kuyatekeleza na kuwashirikisha wenzangu. Chama kinaomba katika msingi kuwe kuna jina la mwanachama, namba ya kadi ya mwanachama mnaweka zile column, kuwe kuna jinsia ya mwanachama, kuwe kuna umri wa mwanachama na namba ya simu ya mwanachama. Na sababu chama kinataka hizi taarifa katika Chadema ni msingi, jina ni kumtambua mwanachama anaitwa nani. Kadi ya chama ni kutambua kadi yake ni namba gapi. Jinsia ni chama kutambua, navyopiga simu sasa hivi naongea na jinsia ya kike au ya kiume. Unajua chama kinapokuwa watu wengi wanaingia kugombea. Watu wengi wanataka. Zamani tulikuwa tunaomba kugombea udiwani. Tunaenda kumbembeleza mtu. Leo hakuna kumbembeleza mtu. Kwenye ngazi moja tukafanya ubunge au udiwani. Wagombea wanakuwa 6, 7, 10. Sasa pale anafika mtu huyu? Moja.